Na mwambie siku wakano mwagane tena silangasiye kwa ngalipo. Ni ya indekio. Kwa ke apuse likocha masinga. Mwambia sake nyue yawa. Lakini silanga wa mwene ya zene wanya iye. Ewa mchongo. Nenangu tapia kumamewasu na mwumeta wa maendeo menu. Mwene nungi sembeza siyakwa. Yonaa sangi wenea ini. Vili maana manata. Nene enza silanga. Inatangasiye mwesiye. Inatangasiye mwesiye. Nene enzea ando maito silanga manye kivu. Usuri kwa magaraji utongo. Utongo ndo ambi amusi. Ano mako mana anyokibu. Ilo ni nadhiu kwa nesi lechambiti ya dasa ana ilo. Sandiwa. Chio vila. Nina asisi ni sasa tutuwe kasa kato. Tita haya kasole ngu soma jabaka form 4. Ete lisiti. Ete wako ya tanapweka. Ngumeze lisiti bo. Nine vya busu. Sani si some. Nina umabuni nesaba haya waka anyama kane kanyumu. Kanyumu. Nine vya kana yako dene kitonga kana kaya PTM mnesa. Kwa zame bamba pak. Bacha ngunga, na kana kwa tinda ulume, na onikoi. Mimu wazia kasolo ngatewe vya kana kasi, wame katika kasolo wakuno. Na kasi wame tisa ningye kumi. Ini nne babisi wanze. Yanda ungaisie kata. Malisiti tiano. Enedhi ya limu maandika alisiti siya piti, siya nini. Siya tuition. Mbeza siya tuition siya andika wa. Siya nukide jia andika wa na maiti. Nine vya nisi wakana kumu wanze. Yo, kano kasole. Atau memang kami. Ini memang nasi kuning kita.